Ngoma ya ngaji kwenye historia imekuwa tamaduni kuu miongoni mwa watu wa jamii ya Wapokomo. Lakini kwa mujibu wa wazee wa jamii hiyo, sasa wanaitaka ngoma hiyo na turathi nyingine za kitamaduni zilizopelekewa ughaibuni kurejeshwa mikononi mwao, kama vile Francis Mtalaki anavyotueleza. Katika makavazi ya Fort Jesus jijini Mombasa, historia imesheheni hapa, si tu kwa nyakati za mkoloni bali hata jamii zilizoko nchini, hasa pwani ya Kenya. Na katika eneo hili la kihistoria zipo kumbukumbu zilizotolewa na kwenda ughaibuni. Ndani yake ni jamii ya Wapokomo kutoka kaunti ya Tana River. Ngoma ya kipekee maarufu ngaji ndio inawanyima usingizi wazee wa Kipokomo. Ilikuwa ni kama an alternative seat of power. Ilikuwa inashindana kiwango cha nguvu na ilikuwa na nguvu zaidi. Kama serikali husaidia watu wasiokuwa na uwezo wa kusema, iko na nguvu wa kusaidia mambo. Mambo wakati huo walikuwa wakiwaandisha wao. Okay. Serikali ambayo zama kwa jamii ya Wapokomo iliheshimiwa sana kiasi cha hata kwetu sisi haturuhusiwi kuiona au kuionyesha mzima, japo ngoma yenyewe ipo Uingereza. Watu wote walikuwa ambao si wakijo wanaambiwa wakae nyumbani. Ile inakuwa kizungu wanaita kafyu. Na kuwa hakuna ruhusa kutoka, maana ukitoka utaiona ile ngachi ambayo. Ilivyo sasa sehemu moja ya serikali haijui ingine inataka nini. Wanadai kuwa bala njia hata na river, vita baina ya jamii na maafa ambayo hutokea ni kutokana na ngoma hii kuwaponyoka, mmoja wao akilazimika kusafiri hadi Uingereza na kupiga picha ili kuhakikisha kuwa kweli ngaji hiyo imehifadhiwa huko. Zinatupatia hathi kama Wakenya, zinatupatia identity, zinatupatia pride, zinatupatia cohesion. Imefanya hali ya maisha iwe finyu na imepunguza hata mamlaka na sheria za kudumisha zile jamii. Sasa wanachokitaka ni ngoma hii kuregeshwa mikononi mwao. Zaidi ya hayo, miongoni mwa turathi za jamii mbalimbali wanazozitaka kuregeshwa ni ala za mziki wa kitamaduni, finicha, zana za kivita na pia mavazi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.